Na najua nimeona watu wengine wanasema oh, wale wabunge walivote upande hii, wengine wakavote upande ile. We don't have a problem, but we must allow what you call party position. If the party has directed that you make a certain decision, if you do not follow party position, kama we ulikuja hapa ukachaguliwa na wananchi wa UDA, na we uko chama ya UDA, na utake kupiga kura kulingana na mujibu wa chama ya UDA, hapo itabidi umeshughulikiwa kulingana na mujibu wa sheria. Kwa sababu tunataka order. Tunataka rais akisema yes, wote tunasema yes. Wakisema jump, tunauliza your excellence, how high can we jump? Akisema upeka left, tunaenda left. Akisema wenda right, tunaenda right. Kwa sababu, sisi ni watu ya kazi, Kenya kwanza, UDA. Na hii ndio serikali iliyoko sasa.